Ningependa kurespondi kwa ile mambo nimeona ya siku ya leo ambayo ilikuwa ni siku ya Madaraka Day. Lakini rais ameipindua kuwa Madharau Day. You know, I don't understand, and I also ask, is our president surely normal for this time? I think there's something problem. I don't know whether it's health. Kwa sababu, imepita mambo ya kiburi. Kiburi, chuki, imepita kiasi yake. Raisi wetu, just remember that you have one heart. Roho yako ni moja. Lakini roho za wa Kenyans ni milioni ya 47. The behavior you are doing now, it is scaring to Kenyans. Ile tabia uko naye, it is scaring to Kenyans. The weight you are putting is scaring the Kenyans. Ni ugonjwa, mentally,